Hello my beautiful people, kwa mara nyingine tena ni mimi Simba from Side, mnyama kutoka kusini. Basi kwa siku ya leo tutaweza kusoma vitu ama kujifunza baadhi ya vitu ambavyo vinapotokea, hasa leo tutazungumzia swala nzima la mahusiano. Basi bila kusita kukwambia kwamba usitoke mbele ya kamera ya simu yako ukiwa hujabonyeza subscribe ili uzidi kupata vipindi tofauti. Mimi Simba from Side, na leo tutachanganua ama tutachakatua baadhi ya vitu fulani, tutaelimika kutokana na vitu fulani. Sasa leo tutajielekeza kwenye mambo ya mahusiano. Basi unahisi ni kitu gani? Basi moja kwa moja, kama ulishabonyeza subscribe, let's do this. Basi moja kwa moja tunaangazia kwenye swala la mahusiano. Mada yetu ya leo ikiwa inazungumza kwamba ni kitu gani kinachosababisha watu kusalitiwa kwenye mahusiano. Kusalitiwa kwenye mapenzi kunaweza ukasababishwa na mambo mengi tofauti. Mara nyingi sababu mojawapo. Kuna sababu nyingi, lakini leo tutazungumza baadhi ya sababu fupi tu ambazo zinasababisha watu kusalitiwa kwenye mahusiano, ama mahusiano kuvunjika, ama mapenzi moja kusambaratika. Basi mojawapo ni hii, ni ukosefu wa mawasiliano. Basi wewe una mpenzi wako, lakini mnakuwa mnatenga muda mdogo sana ili muweze kuonana ama muweze kufanyana mahojiano ama kuwasiliana. Aidha kwenye simu, mnakuwa hamuongei kwenye simu, mnakuwa hamna ukaribu, hamuonani, hamfanyaje hata kwenye simu mawasiliano katika. Haya ni baadhi ya sababu zinazoweza kusababisha upendo ama mapenzi kuondoka. Moja kwa moja, la pili ni ukosefu wa mawasiliano, kitu cha kwanza. Cha pili kinakuja ni kutoridhika kwenye mahusiano. Wewe mpenzi wako anajituma na kutafutia, anakupa kile ambacho yeye anacho, unaona, lakini wewe unakaa unaona kwamba hakidhi, yani hakuridhishi, yani kutoridhika kwenye mahusiano, nalo ni jambo ambalo linasababisha moja kwa moja mahusiano kuvunjika. Yani hapo kama mwenza wako haridhiki na unapompa, haridhiki na jinsi unapompenda, haridhiki na jinsi unapojituma kwa ajili yake, mahusiano yanavunjika bila ya tatizo, yani bila ya kitu chochote. Kwa upande wa hisia, inaweza ukuwa ni upande wa hisia, muda, mapenzi, pesa, hata maisha ya karibu. Unasikia sasa? Ina maana vitu hivi inaweza kuwa ni upande wa hisia, upande wa muda na upande wa pesa na mapenzi pia. Wengine utafuta nje. Yaani anahisi kwamba asiporidhika huko anaenda kutafuta sehemu nyingine. Sasa hapo tunaongea kwa wasichana ama wavulana. Ni pale ambapo mpenzi wako unampa pesa, lakini kama hatoridhika pesa zote ataenda kuziomba nje. Mpenzi wako umpi muda. Yaani kama umpi muda atatafuta wengine wa kuongea naye, na hapo ndo mapenzi yanaposambaratika. Tunaenda na mada ya tatu. Ni tabia ya mtu binafsi. Kuna mtu anaweza kumpenda wewe, umempenda, kumbe maisha yake huyo mtu kahaba kabisa. Yaani hata umridhishe kitandani vya aina gani, lazima tu atachepuka. Ina maana unasikia sasa, kuna watu wengine wanapenda pesa kama benki. Yaani wewe mtu kama usipompa, yaani hata umpe pesa namna gani, yaani maisha yake amezoea pesa, huyu baba huyo mudu. Kuna wanawake ambao wako ni makahaba tayari. Yaani anawashwa, sijui nikwambie nini. Sasa huyo hata umridhishe kiaje kitandani, lazima tu atachepuka. Hiyo ipo tabia, na wanaume ni hivyo. Na hapo tunaenda. Kuna hii ya nne inasema kwamba ni majaribu na mazingira. Majaribu na mazingira. Kutokana na mazingira ya huyo mtu ambaye amekulia yeye. Na hiyo inaweza kuwa ni sababu mojawapo ambayo inaweza kusababisha mawasiliano ama mahusiano yavunjike. Sasa marafiki, kazi, mitandao ya kijamii au ukaribu wa mara kwa mara na mtu mwingine vinaweza kuleta majaribu. Yaani mpenzi wako mnapendana, ni wa kike, lakini ana mazoea na mvulana mwingine na mwanaume mwingine. Yaani hapo mahusiano, yaani una 70% ya kuvunja mahusiano, kwa sababu yule mtu atachukua ile nafasi yako muda si mrefu. Okay, kuna wale watu wa duka, wauza maduka, wauza genge. Aidha pale mke wako anapoenda kusukwa, au kazini bosi wako anaweza hata kumtamani mke wako, unaona? Hapo tunazungumza kwa wanawake, na wanaume ni hivyo, unaona? Mazingira pale anapoenda kukula kwenye mgahawa, basi anaweza kutegwa na mahusiano akavunjika moja kwa moja. Na topic ya 5 inasema kwamba kulipiza kisasi. Mpenzi wako umefanya hivi na wewe unataka kufanya hivi, mahusiano mnavunja kabisa. Yaani hata kwa familia, mke na mume akifanya hivi, wewe mke ukifanya, mnavunja.
Unaona, au mke ukifanya, mume akifanya mtavunja. Sasa hapo ushauri kwa kina dada. Kina dada naambia kwamba usije ukashindana na mume wako. Kile mume wako anachokifanya utaki kufanya, utaharibu familia yako, utavunja nyumba yako, na kesho atakayokuja kuonekana kuhangaika ni wewe mwanamke. Tunaenda na topic ya sisi, tunasema ukosefu wa heshima na mipaka na kuvunjiana mipaka. Heshima inakosekana, mwanamke unakosa kumheshimu mume wako, hapo mahusiano yamevunjika. Hata wewe ndoa namna gani, lazima itavunjika. Sijamwambia mwanamume amheshimu mwanamke, lakini tendo la mwanamke kutokuheshimu mwanamume, nyumba mtaivunja kabisa. Hii ya 7 inasema kwamba kutokomaa kihisia. Yaani unatakiwa endapo unapotaka kumwoa mwanamke, hakikisha hisia zake umeziteka. Na wewe mwanamke unapotaka kuolewa na mwanamume, hakikisha ule mwanaume ushamteka kihisia. Hapo ndio mwende kwenye ndoa. Sio ile mmeonana leo, kesho kutwa ndio mnasema mwende mjenge familia. Hisia zenu hazijakomaa. Yaani hiyo familia inakuwa na 80% ya kuvunjika, kwa sababu hamjazoeana, hata tabia zenu hamzijui, hata mapenzi hamjakaa sawa sawa. Tunaenda na mwisho ambao ni ya 8, ni tamaa ya vitu au maisha bora. Kuna wanawake wengine, hii inawalenga wanawake. Mwanamke anakuwa nyumbani kwao, alikuwa analala kwenye mkeka, alikuwa yani maisha yake ndio alikula ni vyakula vya chini sana, lakini anapoolewa anakuwa anataka yule mume wake awe na gari, awe na nini, kwani baba yako hakuwa navyo. Lakini unaona kwamba huyu mwanamume wako ni amri ili apate gari, ni amri ili akununulie vitu. Sasa hata tuende kwa mapenzi ya kawaida, unaona wewe mpenzi wako unakuwa unamsumbua, inatakiwa turidhike, tamaa ishi. Tamaa nayo ni kitu ambacho kinaweza kusababisha mahusiano yavunjike. Unaona, usitake maisha bora. Watu wengi kwenye dunia hii wanafeki maisha ya usipimi. Basi moja kwa moja hapo tunaweza kumaliza na kusihi kwenye subscribe kama umependa mazungumzo yangu, na kama umeyapenda subscribe hapo ili mambo yazidi kuwa mazuri. Kwa mimi Simba from Side na kuambia kwamba ni The Young Studio ambayo ndio hapo picha nzuri, hata kutoka kwenye masherehe wanafika kama nzuri ya video pamoja na picha nzuri. Asante sana.